wa Kenya. Watu ambao wanakuambia kwamba wachie mtu mwingine. Tunataka tuseme sisi tunataka baba aongoze jeshi. Mnataka baba aongoze jeshi? Twende mbele. About done. Shoot! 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 Haya. Haya, asante sana. Baba Raila Amolo Odinga, party leader wetu, nataka kuchukua hii nafasi, sitarudia maneno wabunge wetu wamesema. Mimi nina maneno mawili tu yale nitasema. We have trust in leadership ya deputy party leader wako Dr. Ambetsa Oparanya. Tuko na yeye 100% viongozi wa Western. Hiyo I want to confirm na viongozi wote wako hapa, sisi tuko nyuma ya Oparanya, akikwambia akituambia kitu tuko na wewe. Namba mbili, the second one, mimi kama chairman wa Kakamega, I want to call ODM members mele yako, we want ceasefire, we want to work for the people. Hatutaki kukombana alafu tunakombana ndani ya ODM, ndani ya Azimio. Nataka kama chairman tuweze kufanya kazi pamoja, tutembee pamoja. ODM oye! ODM oye! Yangu yalikuwa na haya mawili, nataka sasa nilete leader wetu katika bunge, minority leader Wandayi. Karibu sana. Haya, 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 wananchi wa Kakamega, ODM! ODM! Wacha nione kwa mkono jeshi la governor baraza. Wapi jeshi la deputy party leader Oparanya? Na wapi jeshi la baba mwenyewe? Mimi sina mengi ya kusema. Leo ni siku ya baba. Nimekuja tu nikitoka Siaya nije nijione kama kweli Kakamega bado ni ODM au la. Kakamega ni ODM. La pili, kule kwetu Siaya, tangu hao jamaa wachukue ushukani, njaa inaua watu wetu kule Siaya. Hapa Kakamega je, mnakufa njaa pia? Basi dawa ya hii njaa ya Ruto ni kujihalishi kama mwanachama cha ODM. Ndio wakati wa kura ikifika, tupige kura tuondoe hii serikali ya Bandia. Wangapi wakubaliana na mimi? La mwisho, nataka nishukuru wabunge wote wa kaunti ya Kakamega, wabunge la kitaifa. Hawa wabunge wenu kule bungeni wamesimama kidete. Hata wakati wa kura ya Finance Act 2023, wote walipiga kura kwa kauli moja wakipinga hiyo bill.